mbichi. Msemo huu umekuwa ukimfananisha mtoto na samaki. Lengo tu ni kulinda maadili na kusimamia misingi iliyo bora. Ndio kwanza mtoto Ismail Michael amemaliza darasa la 7 mwaka huu. Lakini analaani kitendo cha kupata malezi upande mmoja wa wazazi. Katika familia yangu siwezi kutekeleza telekeza watoto. Siwezi kutelekeza watoto. Waida Saidi ni mkazi wa kata Ilemela, wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Ni mama mwenye watoto 7 akiwemo Ismail. Anaamini kuwa kungekuwepo na sauti ya baba katika familia hii, watoto wangeweza kuwalea kwa kushirikiana katika kuwaonya na kuwakosoa pia. Yaani tena kama huyo kijana wangu ambaye yuko Dar es Salaam huko ananiuma sana. Alimaliza darasa 7 akafeli, akawa alipofeli akashindwa mwelekeo sasa. Akasema ningekuwa hata ningeenda hata VETA tu mama mimi. Sasa sina uwezo hata wa kumpeleka VETA tu. Ningempeleka hata VETA tu, akaenda akasoma hata VETA pale, akajifunza mwenyewe anachojifunza. Haya, anajua mwenyewe ndo kichokuwa anataka hivyo. Lakini mtoto Ismaili ana chochote cha kujivunia juu ya baba yake? Mimi sioni hata alichofanya kizuri aise. Naona tu vyote ni havifai au vingine wastani tu. Kushirikiana kwa wazazi katika kulea watoto limekuwa ni changamoto ambayo pengine majibu yake yamekuwa na kigugumizi kwa baadhi ya watu, ila wengi wao wanalaani utandawazi. Hiyo ni mbaya mno. Na kusema kwamba aje babake aje kumtunza, si Kiswahili kizuri, ila inashindikana tu kumwambia mtoto hapo kila kitu. Na kwanza ukitegemea sana we mama kuegamia ngoja babako aje, yule mtoto atakudharau mno. Inabidi nao toa ukali kutokana na jinsi ulivyo. Kwanza wazazi wetu wa karne hii wameweka utandawazi hadi ukavuka mipaka. Baada ile sera kusema kwamba ni 50-50, matokeo yake imekuwa kwamba mipaka imevukwa kwa sababu malezi ya nyumbani ameachiwa house girl, ameachiwa mfanyakazi wa nyumbani ndio awe ni mlezi wa watoto wa nyumbani, badala ya mzazi wa kike kuwa yeye ndio awe ni mlezi wa nyumbani, baba awe ni mtafutaji kumletea mama aliyobaki nyumbani kuwafunza maadili mazuri wale wazazi, wale watoto walio ambao wamewajaliwa kuwapata. Sehemu ya kwanza tulipoporomoka, wazazi wetu kwanza walioa wakiwa wanaishi nyumbani pamoja na wazazi wao. Kwa hiyo walielekezwa namna ya kuishi mume na mke. Sisi leo kabla ya kuchukuana kwanza kuoana, kila mmoja alishaenda kujitegemea. Kwa kila mmoja ana, yani yeye ni mwalimu wa maisha ni ndoa kabla ya mzazi wake, na wala hajafata na ni nasaha za wazazi wake. Kwa hilo mimi ninahisi inawezekana likawa limechangia, kwa sababu tulio wengi leo tunaoa bado ni vijana, ni wadogo. Na kijana wado tunaambia na damu ndio imechemka. Kwa hiyo kila sehemu ukigusha unaishi kama vile jana yule wa jana hajafaa, huyu wa leo ndio mzuri. Kwa hiyo ala kuli hali. Hapa kuna jambo la kujifunza. Hilo kutokana na baba wenyewe. Mfano hai mimi mwenyewe nilipokuwa naishi. Asubuhi akiamka wakienda shule anauliza mama umemwamkia? Baada hayarudi sasa. Ndio umwamkie. Badala unizalau mimi kuliko mama. Basi mtoto atakuwa na kipau mbele kuishi wazazi. Sasa hivi utamkuta wapi? Yule baba sangapi atakuja kuongea maneno kama haya? Anamwadhibu yule mtoto kama kumkanya kwa kosa alilofanya. Lakini mimi kama mzazi ninajua tayari, kwa kuwa yule mzazi mwingine amempiga mwanangu, tayari ameshanitengenezea mwanangu, ameshanitengenezea mazingira ya kupata pesa kupitia kwa yule mzazi. Ninakwenda kuchukua mamlaka mengine. Kwamba mzazi
fulani kanipigia mwanangu. Hawezi, hatuendi kwanza kusema kwamba kamkanya mwanangu, ameenda kunipigia mwanangu. Wakati hilo swala zamani ilikuwa halipo. Sisi tulikuwa tunakuwa kabisa, si watu wengine wanatuadhibu tukikosea. Tukifika nyumbani hata kama jicho ni nyekundu, mzazi akiniuliza, kwa nini wewe jicho ni nyekundu? Unaonekana ulikuwa unalia, nani kakupiga? Na ukuopa kuzungumza, kwamba najua kabisa nikizungumza kwamba mzee fulani kaniadhibu, hapa hapa nyumbani tena nitaadhibiwa kwa sababu nitakuwa nilikosea. Naam, tumerejea kwa mara ya pili. Ni tuongee asubuhi, kubwa zaidi ni maadili juu ya watoto. Ni jinsi gani jamii, wazazi na walezi tumeweza kushikamana kwa lengo tu la kutunza maadili ya watoto wetu wa Kitanzania. Albert. Tumeona hapo swala la kutelekeza familia. Ndio. Pengine kupishana kwa baba akaondoka kwenye ile familia kutokana tu na ule utamaduni ambao tumejijengea. Baba angekuepo, hii familia ingekuwa mbali sana. Unahisi kunaweza kukafanya maadili ya watoto kushuka na kutojua thamani ya baba? Ndio, ndio. Mimi nimekuwa nikichukua watoto pale, wengi pale kwenye mataa. Nakuta watoto wako pale, wengi wamekimbia nyumbani kwa sababu baba alimkimbia mama. Mama hana uwezo wa kuwalisha, kwa hiyo mtoto anakuja mtaani. Na anapofika mtaani hapati mzazi wa kumwelekeza. Kwa hiyo kila yeye anaanza kutengeneza mfumo wake wa maisha. Kwa hiyo anapofika pale unakuta yani tabia yake ni mbaya, kwa sababu anakutana na wengine wanavuta, mpaka wanavuta bangi, wanavuta sigara, wengine wanavuta gundi. Sasa tunapowachukua pale, unaenda kukaa na wengine, wanakueleza story ambazo ni mbaya kabisa nyumbani. Unakuta baba amekimbia familia. Unajua, labda nizungumze tu na wanaume, kwa sababu wanaume ndio wengi ambao wanasababisha familia zinakuwa zinaharibika tuseme. Unajua, mke wako wa ndoa, mke wako wa ndoa anapokuja kwako anakuja na alama mbili. Anakuja na alama ya kujumlisha na alama ya kuzidisha. Mke nje ya mke wako wa ndoa naye anakuja kwako na alama hizo mbili, alama ya kugawanya au alama ya kutoa. Sasa nani, mwanaume unapomwona mwanamke yote wa nje ya ndoa, jua yule atagawanya muda wako na familia au atakutoa kabisa kwenye familia. Sasa wababa wengi ambao wamekimbia familia, amekimbilia kwa mwanamke mwingine, ana watoto saba, amewaacha hapo, ajini nana naye walea. Sasa ni muhimu sana wababa kuelewa kwamba wanachokifanya sio sawa. Na yani wale watoto wote ukiwauliza, chanzo cha wao kukimbilia mtaani ni baba alimtelekeza mama, au baba alikuwa anamfanyia mama ukatili, mama akakimbia, ikabidi sasa hana uwezo wa kutunza watoto, watoto akaanza kujihangaikia mitaani. Sasa ulichokisema kwamba watoto wanapoona ule ukatili unaofanywa nyumbani, wana nao unafanya wakati mwingine wafanya wakimbie kabisa nyumbani wasione jambo lolote la maana. Labda nitoe mfano huu kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna mtoto mmoja huwa tunaita mwana mpotevu. Sasa yule mwana mpotevu, Biblia inatuambia kwamba alienda akaomba mali, akaenda mbali, akaenda akazitumia kwa ukahaba na nini na nini na nini, zikamwishia. Sasa akaanza kujilisha na nguruwe, lakini likamwijia wazo, akakumbuka baba yake anavyowatunza yani wale watumishi wake kwa upendo, wanakula wanasaza. Kilichomfanya yule mwana mpotevu akumbuke nyumbani ni ule wema wa baba yake kwa wale watumishi.
alipokumbuka akasema kama baba yangu anaweza katendea watumishi mimi bora ni nani watumishi wale jambo jema kiasi hiki ni bora nirudi hata nikao mtumwa kwa sababu nitakula nitakunywa kwa sababu baba yangu anawalisha na kuwanywesha. Kwa maana nyingine ndio maana tunasema kile watoto wanachokiona katika maisha yetu ndicho kinachoingia ndani ya mioyo yao na ndani ya fikra zao. Kama ni ukatili basi unawaathiri. Bernard. Tumemwona mtoto Ismail. Ndio amemaliza darasa la 7 mwaka huu. Na madai yake anasema asingekuwa hapo pengine angekuwa baba yake angekuwa anatoa ushirikiano. Na amesema hakuna alichojifunza kwa baba yake chochote, yani hakuna, it means kwamba hata umuhimu wa baba hauoni. Unahisi baada ya miaka 10 au 15 mbeleni Ismail atakuwa ni mtoto wa aina gani? Kwanza nimpe pole Ismail na nikiri kwamba hayupo peke yake, maana yake kuna watoto wengine wengi ambao wako katika situation ama hali ambayo Ismail anajipata leo. Bila shaka sisi na wengine ambao tumemsikia tuna jukumu pia pengine la kuweza kumfikia na kujua hatima yake itakuwaje. Huwa tunasema kwamba njia rahisi ya kutabiri siku zijazo ni kuzijenga sasa hivi. Kwa hivyo Ismaili anaweza akawa namuomba tu asife moyo. Kuna watu wamepitia njia hiyo na wamekuja wakawa watu mashuhuri na wazuri zaidi maishani. So ningemuomba tu asibebe ule uchungu aende nao maishani. Unaweza ukamwathiri kwa njia moja ama nyingine. Naomba kama kakangu alivyosema hapa, sisi akina baba na masuala ya kutelekeza familia. Na ametumia mfano mzuri sana kwamba wanawake wa nje anakuja na alama za kugawanya, kuongeza, kuzidisha, kutoa. Ni mfano mzuri sana. Sasa hatuwezi sisi tukazuia watu kutengana. Haiwezekani. Kwa sababu watu wanatengana kwa hiari, wengine tabia zao haziendani. Hilo litaendelea kutokea. Lakini kuna jambo ambalo linafaa lisibadilike. Na hili ni akina baba kutimiza wajibu na jukumu lao kwa watoto waliowazaa wenyewe. Nchi zingine hili jukumu linafuatiliwa sana. Kwamba kama hata ulimzaa mtoto nje, hata kama mmetengana na baba na mama, mpaka mtoto atakapofikisha miaka 18, wewe baba popote pale ulipo unafuatiliwa na unapewa hilo jukumu ya kumlea ama ya kumtunza yule mtoto. Hata kama huishi pamoja, kuna ile kama unafanya kazi, kuna percent fulani ya mshahara wako ama kipato chako kinamwendea yule mtoto ili aweze ku. Lakini hapa kwetu tunaona kidogo hali ni tofauti. Mtu anaweza akaamua tu leo yupo zake kisesa, amezaa watoto wawili, akaamuka na ndio mazima mazima hivyo akaenda. Ameishia Igoma, kazaa tena watoto wengine wawili. Sasa anakuwa ni kama mzee Kobe, kwa sababu mzee Kobe huwa angalii nyuma. Akiondoka ndio mazima mazima. Tena akuja Ilemela hivyo. Na hamna uwajibishaji wowote. Pengine muda umetimia kwa ajili ya maslahi ya watoto wetu. Hili swala liweze tukapata njia ya kulifuatilia, kwa sababu baba sio kwa sababu tu umezaa. Baba ni kulea, sio kuzaa. Ni kulea. Na haiwezekani kwamba sisi kila mara akina baba pamoja na matatizo yote yaliyopo pale, nikikosana nimekosana na mke na mtu huyo mmoja, sijakosana na mwanangu. Kwa hivyo inabidi nichukue jukumu langu. Sasa sio kwamba mama ushanikosea, baki na matoto yako mimi naenda. Sasa sio kweli kwamba ni matoto yake yeye pekee. Tulikuna kitu hapa ndugu yangu, tumejumulisha kitu hapa, akazaliwa yule mtoto. Sasa ni jukumu langu mimi, na lazima kuwe na utaratibu ambao utaniwajibisha mimi kuweza kumlea yule mtoto. Na kwa sababu pengine hili halitiliwi mkazo, ndio maana wanaume wanapata ujasiri wa tuseme tu kuzaa na kuondoka, kuzaa na kuondoka. Alafu akina mama kama huyo tumemuona pale, inatia huzuni kweli, watoto 7 atawaleaje? Pengine hana kazi, atawalea vipi? Mimi nishawahi kumuona mama mmoja alikuwa na, by the time nimemuona alikuwa na watoto wawili.
Sasa nikamuuliza mbona una wengi wengi umeongeza? Akaniambia nilikuwa nimeenda kutafutia wawili mkate nikapata watatu. Alafu sasa kwa sababu midomo imeongezeka akapata wanne na akapata na watano na wasita. Sasa tunaombe mama ku nadhani anatatua tatizo kwa kumbe anaweza kuongeza tatizo. Na hili ni swala ambalo tuseme tu specifically kwa sababu pia kibiblia sisi wanaume tumepewa jukumu la kuprovide la kulisha familia. Ni jukumu letu ambalo tumepewa. Kwa hivyo iwapo nitazaa na mtu mahali popote, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba maslahi ya ule mtoto nayatekeleza. Albert, tumemwona mtoto Ismaili. Nadhani kuna watoto wengi sana ambao wana matatizo kama mtoto Ismaili. Sio peke yake. Naomba utueleze kwamba mtoto kutopata malezi ya wazazi wawili na hata wakitengana kuna mwathiri vipi huyu mtoto kwa matumizi madogo madogo, mfano kama nguo, lakini pia hasa kwenye swala zima la ada ya shule. Wewe kama mwalimu ambao unapokea watoto, unaona ni kiasi gani na waathiri? Okay, ndio naanza kusema kweli kwamba watoto wanaathirika sana. Unakuta mfano wazazi walipokuwa wako pamoja, mtoto anakuja shuleni na furaha kabisa, na hata performance yake, yani maendeleo yake darasani, yanakuwa ni mazuri. Yanakuwa ni mazuri sana. Unaweza kuta mtoto huyo labda hata anaongoza darasani, lakini ikitokea baba na mama wametofautiana kidogo, unaanza kuona matokeo ya mtoto darasani yanashuka. Lakini si tu kushuka, lakini pia anakuwa kama amejitenga fulani hivi. Yaani ile hali yake hata ya kucheza inaanza kumomonyoka. Ya kuambatana na wenzake inaanza kutoweka. Anaanza kuwa peke yake. Sasa lakini sio hilo tu, kuna athiri pia ulipaji wa ada. Wakati mwingine baba ila mtese mama amwambia kwamba silipi mwanao. Kwa hiyo ina maana kwamba inafika mahali kwamba uongozi wa shule ili uweze kuendesha shule umbane mama. Mama unambana unamrudisha nyumbani. Sasa kweli anayeteseka kule nyumbani ni mama. Alafu hapo hapo kama alivyosema Bernard, mtoto namrudisha mama, anaamua kuingia mtaani, anaenda kubeba mimba nyingine. Ndio. Matatizo tena yanaongezeka. Ndio. Mimi ninachofikiri na si kufikiri tu, ninachoomba kwa sisi akina baba. Ujao mwanamke ambaye mtatofautiana mawazo. Mnaweza mkatofautiana. Na hakuna kitu ambacho hakiwezi kusuluhishwa. Mwenzako anaweza kukufanyia jambo baya, ni kweli, wakati mwingine amefanya kwa bahati mbaya. Ni kama vile unavyokuwa unatafuna chakula, ukakuta umeuma ulimi. Tena ukauma ulimi ukaumia sana. Lakini ukukusudia kuuma ulimi. Kwa kuna mtu, kuna mke anaweza kumkosea mume kabisa, lakini kweli ndani ya moyo wake hakukusudia kumkosea. Ni kama vile mtu alivouma ulimi wake mwenyewe bila kukusudia. Kwa ni vizuri basi baadhi ya mambo mkakaa chini, mkasameana, mkayaongea, akakueleza labda kilichotokea mpaka akafanya ile kosa. Mkaeni kwa ajili ya kuitengeneza familia. Lakini jambo lingine walikuwa hapo mbele ni kwamba wazazi wajue ya kwamba kisiku zina kila siku inavyoendelea nguvu zao za mwili zinamomonyoka, na kwamba kama hawatashikamana pamoja kulea hawa watoto kwa pamoja. Nimeshakutana na watoto hataki kuitwa kwa jina la baba yake, kwa sababu yani haoni sababu gani ya kuitwa kwa jina la baba mkatili. Yani mwingine akwambia kabisa hilo jina liondoe, anatafuta jina lingine. Kwa sababu hasa watoto wa mtaani, yani hataki hata kuitwa kwa jina la baba yake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliona ukatili anaotendewa. Sasa akifika mtoto mahali hapo kwa katika mazingira hayo, maana yake wewe nguvu zitakapomomonyoka, huwezi kupata mtu atakaye kukusaidia.
Na mtazamaji wa Star TV, kama ndo unajiunga na sisi, ni tuongea asubuhi. Kubwa zaidi ni utunzaji wa maadili, mshikamano juu ya kutunza maadili ya mtoto. Jina langu ni Gigwa Mkule, ndo na uhodha wako kwa siku ya leo. Bernardi, umekuwa ukipokea watoto wa waliofanywa ukatili wa kijinsia wenye aina mbalimbali za tabia, mwingine katoka katika tabia hii hata kama alikuwa na tabia njema, lakini kutokana na ule ukatili aliofanyiwa akaathirika kisaikolojia. Nyinyi kama walezi, walimu, mmekuwa mkitumia njia ipi ili kumweka mtoto huyo akae stable? Ni kweli kwamba Foundation Karibu Tanzania tunapokea watoto waliofanyiwa ukatili. Na sasa kufikia mwanzo wa mwaka huu tumekuwa tayari tushapokea watoto zaidi ya 360 waliofanyiwa ukatili. Kawaida yetu ni kwamba mtoto anakuja pale, of course anakuwa na majeraha, majeraha mabaya tu, na jukumu letu la kwanza ni kumuattend medically, kwa maana ya kumpeleka hospitalini. Pale kituoni pia kuna manasi wawili ambao wanawasaidia wale watoto mpaka wanapona. So kipindi hicho cha kuuguza majeraha yao hautaona hizi tabia zitajitokeza, kwa sababu ni kipindi ambapo bado anazidi kupata matibabu mpaka atakapo pona. Lakini baada ya kupona, mtoto ni mtoto tu, kutakuwepo na vijitabia ambavyo vinajitokeza ambavyo sio vizuri. Kwanza huu mtoto kisaikolojia ulivyosema ameathirika, ameathirika kabisa, na utaanza kuona katika matendo yake. Na hata saa zingine utaona huu mtoto kwa watoto wenzake anachokifanya, utaanza kugundua. Sasa vizuri ni kwamba sisi tuna pale kituoni nimeweka utaratibu, kuna mwana saikolojia kila Jumatano wa kufanya counseling, kwa maana ya kumsaidia huu mtoto kitabia na kimaadili ili aweze kurudi katika mfumo ulio sawa. Niseme tu kwamba ukatili unachangia pakubwa sana katika kujenga uchungu mkubwa ndani ya mtoto ambao kwa umri wake saa zingine hawezi akatawala ule uchungu. Na so ule uchungu unatafuta njia za kutoka. Na unaweza ukatoka, unaweza ukawa tu ndo kundi la watoto lipo pale, ukashtukia mtoto akashampa mwenzie, akashampiga ngeo. Sasa unajaribu kujiuliza, hajamchokoza, imetokea nini? So ni jukumu letu sisi pale kituoni kuelewa vitu kama hivi na kuweza kuwapeleka katika utaratibu, katika tabia zinazofaa. So unaweza ukajiuliza, je, sisi tunalitimizaje hili? Mtoto sio lazima umchape eti ndio kumwadhibu. Kama kuchapa kungalikuwa kunarekebisha, punda siku hizi hakuwa na tabia nzuri, kwa sababu anachapwa kila kuchapa, hii tabia zake ni pale pale. So kuna vitu vidogo vidogo, kwa mfano unaweza ukagundua mtoto anaweza kaa anapenda kuwatch TV, kuangalia, kutazama runinga. So kwa sababu ya kile alichokifanya, ukamzuia, ukamwambia, bwana, kwa leo kutokana na 1, 2, 3 hautaweza kutazama TV na wenzako, kwa hivyo utakuwa pembeni. Huwa saa zingine unaweza hata ukamwambia tu nenda sehemu fulani, kakae mwenyewe, utafakari uliyoyafanya. So kuna mbinu zingine nyingi tu za mbadala ambazo wazazi na jamii wanaweza wakatumia katika kumrekebisha mtoto bila kumharibu kwa kumfanyia ukatili. Albert Kasa, na kumekuwa na tatizo kwa wazazi wa Tanzania kutofahamu ni muda gani ambao mtoto nitaweza kumuonya, kwa lugha ipi na kwa umri upi. Wamekuwa maadili ambayo angetakiwa yapata akiwa na umri uanze kumjenga akiwa na miaka 3, unakuja kuzinduka akiwa na miaka 10. Shida nini, au wewe unalizungumzia nini? Kwa kawaida tuweze kusema kweli kwamba kama tulivyotangulia kusema kwamba mzazi kile unacho, yani mtoto anategemea sana kupokea tabia maadili kutoka kwa mzazi, na yale maneno unayomwambia kila saa kama yamebeba chuki, kama yamebeba dharau, hayo yote ukuta tena na mtoto anayatoa mtaani kwa sababu ameyakopi kutoka kwako. Na hichi ndicho kinachoendelea kumomonyoa maadili ya watoto wetu, kwa sababu ukimwekea huyu hili anaenda na sambaza kwa wale.
Nilichokuwa nafikiri mimi kwamba mtoto anapokosa, nilitangulia kusema angalia mtoto anapokosa ni nini kimemfanya akakosa, kwa sababu yeye anakuwa na anataka kujaribu kila jambo, na anapotaka kujaribu kila jambo manake anaweza akakosa na lazima akose. Sasa kupitia yale umuelekeze, sasa umwambie kwa njia hii uliyoifanya sio sahihi. Sasa mfano kama ulivyomuuliza kaka yangu hapa kwamba hawa watoto wanapokuwa sasa wamekuja hivyo na tunafanya nini, mara nyingi mtoto ni rahisi sana kumrekebisha, na hasa kwa njia ya upendo. Mara nyingi anapokuja unajaribu anakuja na zile tabia mbaya kabisa. Mfano mimi niliwachukua, mwingine akaja akachukua mawe anaponda vioo tu vya shule, anavunja kabisa, akaingia nani bafuni akaruka akavunja ile nani ishara ya kuoga. Sasa wakawa akasema hapana, atakuja kuwa mtu mzuri tu. Tukaenda naye hivi, alipo kuja kumaliza sana, nilianza naye tangu darasa la kwanza, hapo kuja kumaliza nani form 4 ana division 1. Ni mtu ambaye amebadilika, ni pastor mangu pale shuleni tunaendesha, ni mtu ambaye amebadilika, anamhubiri Mungu vizuri, anampenda Mungu, lakini alianza katika mazingira haya. Hapo hapo tumekuwa tukiona mifumo ya adhabu katika kumwadabisha mtoto. Mtoto kakosea hiki, kama ulivyotolea mfano, sijui kavunja kioo, ni mazingira yapi au nyinyi ni mfumo upi ambao mmekuwa mkiutumia kama wataalamu wa psychology, kama wataalamu wa kulea, kama wataalamu wa kufundisha, ni mfumo upi ambao mmekuwa mkiutumia kuhakikisha kwamba huyu mtoto mnaye mfundisha akiwa na miaka 5 mpaka anafika form 6 anakuwa katika msingi mzuri? Ya jambo la kwanza, mtoto akijua unampenda, hata ukimchapa, kwanza mtoto akijua unampenda ataogopa kukosea kabisa. Yaani mtoto akijua kwamba unampenda na unamjali ataogopa kukosea. Aliletwa mtoto mfano, alikuwa yeye anatembea na wembe, akikuta mwingine ni kuchana tu. Yaani hata yani ni kuchana tu. Sasa yule mtoto nikabidi kwamba alikuwa anaitwa, sitaki kujitaja jina lake. Nika sio wakati wa kuja kula ni tio tule naye. Sasa tunakula naye mezani pale, yani kwanza akafurahia kweli, akaniona kama baba. Akafuza ngamwambia rafiki yangu fulani, sitaki kulitaja jina lake, kamwambia yani mimi nataka nikwambie wewe ni mtu mzuri sana, na tena wewe unaweza kwenda kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Unachopaswa kukifanya, usichokoze wengine, anza kuwapenda kwa sababu unaenda kuwasimamia kwa kiongozi wao. Unajua ghafla tabia ile mtoto ikaanza kugeuka. Alafu nikija nauliza Steven, it's okay, hayuko wapi? Anakuja. Mwisho wa siku alipokuja kumaliza shule na division 1. Kwa kumbe hata lugha tu, yale matamshi, yale mazungumzo yanaweza kumfanya mtoto akabadilika kutoka kwenye negative kwenda kuja kwenye positive. Ndio, kwa kiasi kikubwa watoto wetu wanaharibika kwa sababu ya zile lugha tunazozitumia. Mara nyingi sisi pale nani, mfano unakuta unamwambia mtoto, unamsifu au unamtengenezea mental picture ya kwenda kwamba yeye ni mtu anaenda kuwa mtu mashuhuri sana. Sasa ukishamjengea hivyo, anajua kabisa kwamba naenda kuwa vile kama vile dadi alivyoniambia. Umezungumza hivyo juzi, kuna binti alikuwa anasema mimi siwezi kumsikiliza baba kwa sababu anajua hata yeye kwamba tapewa mimba. Kwa hiyo it means kwamba kuna lugha ambayo alimwambia wewe utabebeshwa mimba tu. Kwa hiyo mtoto analishikilia hivyo, hamsikilizi baba, anajua wewe utaniambia nini kama babangu anajua nabebeshwa mimba. Ni kwamba anavyosema kaka hapa, maneno huumba. Yaani unavyomwambia mtoto
mwishoe anajaribu, huwa mimi nasema hivi, shetani ya juu unawaza nini mpaka ukiseme. Na ukisha akisema, ulimwengu utahakikisha kinatimia. So tukisema maneno mazuri, yatatimia mazuri. Lakini niombe tu kusema hivi, kwa mfano mtoto anayechana na nini. Wataalamu wanatuambia kwamba binadamu, maneno tunayoyazungumza ni 7% tu ya mawasiliano. Mawasiliano makubwa tunayafanya na miili yetu, zaidi ya 55%. Na mara nyingi mtoto anapofanya, ambalo si kwa ukubwa wetu tunaona ni kosa, kumbe anajaribu kutafuta attention. Anajaribu kutafuta attention, sijui nisemeje kwa Kiswahili. Yani ule utayari. Yani anataka tumuone, tumtambue. Nani anafanya. Sasa, na unaweza ukaona hata ukiwa na watoto wadogo hapa na kuna wageni, nyie mnaongea tu, mko engaged mnaongea, utaona katoto katafanya kitu kibovu huku nyuma, kusudi mgeuke mumuangalie yeye. Kwa sababu ni lugha yake ya kusema, mumenisahau, hamnitambui, hamnioni, hamnithamini. So, mtoto akigundua kwamba unamthamini, na alivyosema ndugu Albert, unamthamini, unampenda, atasita sana kuja kukosea. Kwa leo, kwa tarehe 11 mwezi wa 10, ni maadhimisho ya mtoto wa kike duniani. Na nyinyi mnafikia watoto wa jinsia zote, wa kike na wa kiume. Sasa, mnawatengenezaje sasa kuwa mabalozi wa kwa ajili ya kutokomeza na nili huu ukatili wa kijinsia? Kwanza ukatili wa aina yoyote. Nyinyi mnawatengenezaje, mnawajengaje ili kesho na kesho kutwa ili jukumu mnalolifanya waje waliendeleze? Pale kituoni kwetu, hata ukifika tu hivi, salamu ambazo watakupa, wanasema vunja ukimya, fichua ukatili. Yaani watoto wakifika tu ile wanakuambia shikamoo, vunja ukimya, fichua ukatili. Sisi tunajaribu kuwasaidia watoto kuelewa kilichowatendekea. Sio adhabu ya kuwarekebisha, ile ilikuwa ni ukatili. Na ifike mahali ambapo kitu tunakipa jina linalostahili, ule ni ukatili, sio adhabu, ni ukatili. Na ndio maana waliofanya hicho kitendo, kuna wengine wanapata adhabu ya kufungwa jela, lakini wengi tu huwa tunaomba kwamba wafike pale kituoni kila Jumatano, kwa sababu tuna mtaalamu ambaye anawasaidia kwenye swala nzima la kuwaponya na wao pia. Na mwisho wa siku, mtoto aliyepona na mzazi aliyepona tunawaunganisha tena, wanaendelea na maisha. Lakini sasa cha msingi sana ni hii la kuvunja ukimya na kufichua ukatili unapotokea. La pili, niombe tu kusema, kwa sababu tunaadhimisha siku ya msichana, nina shirika lingine pia, Education for Better Living Organization, ambapo tunadili na mabinti waliopata ujauzito mashuleni, na safari yao ya kutimiza ndoto yao ikawa ni kama imekatika pale. Sasa wa mabinti, kwa hii miaka 5-6 nimekuwa nikifanya nao kazi, tumeona matokeo chanya mengi tu. Kwa sababu ile msichana baada ya kufukuzwa shule pale kituoni kwangu, na tunawapa ile tunasema nafasi ya pili, anasoma kompyuta, ujasiriamali na biashara. Na baada ya kuhitimu pale, ikiwa anataka kuendelea kidogo, tumeanzisha pia mfumo wa QT, kwa maana ya kwamba miaka 2 ya masomo ya sekondari, kwa sababu tunatambua mchango mkubwa ambao dada zetu, mama zetu wanafanya katika kujenga taifa. Na wanasema unapomuelimisha msichana, umeelimisha jamii nzima, kwa sababu anaenda na atakuwa mlezi mkubwa wa watoto na atawaelekeza katika maadili yaliyo mema. Umesema wakifika mna waongoza kuwa mabalozi. Ni muda gani sasa ambao mmekuwa mkiutumia kwamba amefika, yupo katika hali ipi? Mmekuwa mkiwafundisha kulingana na hali aliyonayo, au wanapofika tu mnaanza kutoa ile elimu, au unaitoa kwa utaratibu? Kwanza kabisa hatutoi elimu kwa mfumo huo, sio hivyo. Kwa sababu kwanza wana majeraha, lazima wapone, na wengine inachukua mpaka mwaka mzima. Ukikuta mtoto ambaye amerushwa kwenye moto, akawa mmoja tu alirushwa kwenye moto, kaungua kichwa chote, ukiangalia hivyo unaona ubongo wake. So inachukua muda. Lakini baada ya kupona, pale kituoni tuna kashule kadogo
ambako kwa wale ambao bado wana majeraha sana waweze wakafika hizo shule za jirani wanasoma pale, na walimu wawili ambao wamefundishwa katika mfumo wa Montessori wanawasaidia tu taratibu. Lakini sasa mara nyingi mtoto alivyosema kakangu hapa hafundishwi direct. Mtoto ni mtu wa kuona. Kwa sababu yale maadili ni kama kana kwamba mtoto ana sumaku fulani hivi. Ananasa jinsi watu wakubwa mnavyo nyinyi wenyewe mnavyohusiana, wanaona. Mnavyoongea wanaona. Na watoto ni waigaji, sio wa kufundishwa. Kufundishwa unaweza fundisha mpaka kesho kutwa. Kwa sababu concentration span ya mtoto ni ndogo sana, usikivu wa mtoto ni mdogo mno, lakini anachokiona hicho kwa kweli kinamwattract. So pale sio kwamba tunawafundisha moja kwa moja kwamba iwe hivi na hivi na hivi. Ni utaratibu tuliojiwekea wa kuishi pale kituoni. Amezungumzia swala la ukatili, jinsi wanavyowa watengeneza ili mwisho wa siku wawe mabarozi. Unahisi sasa Tanzania kuna umuhimu wa kuanzisha madawati ya kijinsia kwa lengo la kutunza maadili, mila na tamaduni hasa kwa watoto wa kike? Ndio. Ile ni muhimu sana. Unajua mwanadamu anakamilika kwa mwanadamu kupitia zile taarifa sahihi anazopewa kutoka kwa jamii. Na akipata maelekezo sahihi kutoka kwa jamii, atafuata yale maelekezo sahihi kutoka kwa jamii. Na kwa nyakati hizi ambazo tunachukua kwenye ulimwengu wa tahama, tunahitaji sana sasa hivi kupambana kuyatunza maadili ya watoto wetu. Na niseme tu kwa jamii kwamba usifikiri ukamtunza mtoto wako peke yako ukaacha jirani anapotea wako kwa atakuwa salama. Hapana, ni lazima jamii tushikamane pamoja, kama madawati ulivyosema ya kusaidia kuelekeza watoto wetu. Zamani kwenye mila kulikuwa na unyago, kulikuwa na nini, yani yale walikuwa wanatengeneza kwa sababu wazee wetu huko nyuma walitengeneza majira hayo kwa ajili ya kuweka mtiririko wa maadili ambayo mtoto atakuja kuyatumia kwa ajili ya siku za usoni. Sisi shuleni tu tunasema create your tomorrow today, yani tengeneza kesho yako leo, kwamba kesho yako inasubiri matokeo, ikupe matokeo ya kitu ulichofanya leo. Sasa tunaambia kwamba kila kitu unachofanya leo kifanye kwa usahihi, kila kitu unachofikiri leo kifikiri kwa usahihi, kila kitu unataka kuichukua leo ichukue kwa usahihi, kwa sababu matokeo yanani kesho yako inasubiria kukupatia hayo matokeo. Sasa niite tu kwamba jamii kama jamii tushikamane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunawatengeneza watoto wetu katika njia pasayo. Na ndio umezungumzia hapo kushikamana, mshikamano ujue. Lakini sasa hivi naona kuna matabaka ambayo yanakuja, mtoto amekosea hapa, mimi nikimtandika mama anakuja juu, kwani umemchapa mwanangu, una uhakika siwezi kumlea, amekukosea nini? Hilo ni kosa la kumtandika. Unahisi mtafaruku huu tunaweza tukautengenezaje ili kushape sasa mwisho wa siku tujikute kwenye hayo madawati tunafanikisha kile ambacho tumekidhamini? Ni kweli lazima zamani unajua wazazi wetu walikuwa kwanza wenyewe walikuwa wanapendana. Ni tulikuwa tunaona mama mmoja akisafiri mwingine akibaki nyumbani ananyonyesha hata mtoto wa jirani yake. Kwa sababu kulikuwa na upendo. Kwa hiyo ni namnyonyesha kwa moyo mmoja kabisa. Sema sasa, lakini nachotaka kusema wakati ule na mazingira yale yameshapita. Sasa hivi unaweza kukuta mtoto wa mtu ni mgonjwa lakini amefanya jambo ambalo si sahihi. Kwa chukua hatua za kumchapa kwa kuta
nani wewe unamwadibisha, lakini ukakuta lile tatizo lipo kwa sababu akapata madhara. Sasa unatakiwa uwe mwangalifu. Ni vizuri sasa kama mtoto akikosa, kama unamfahamu kwa karibu, basi umuonye. Lakini ukiona kwamba huyo mtoto hauno karibu naye lakini amekosa, unaweza kumshika mkono ukamwambia nyumbani ni wapi, akakuelekeza. Na hiyo ni bora kuchukua muda, upoteze muda kidogo wa kusaidia yule mtoto, kwa sababu uwezi kujua ukamwacha atakapokuja kukuathiri baadaye, kwa sababu sisi shida ya mtu mmoja inaathiri watu wengine, unajua. Ndio maana jambazi akiingia mahali analeta mtafaruku kwa jamii nzima. Sasa ni vizuri huyo mtoto unapoona amekosa, utafute namna kumsaidia kwa muda ule, hata kama unatapoteza muda wako kufanya jambo fulani, lakini ukute umemrekebisha ili asiendeleze ile tabia mwishoni akaja akaiumiza jamii. Nina mawili ya kuongeza hapo. Moja ni kwamba kutokana na madhara ambayo tunayaona sasa hivi kutokana na kuchapa watoto na nini, ni vizuri tukafikiria njia mbadala, kwa sababu hapa nadhania lengo letu sisi wote, anayechapa anayefanya nini, ni kwamba huyu mtoto awe na maadili mazuri. Na pengine huu uchapaji haujatufikisha mahali pazuri. Hii ni swala ambalo jamii inabidi ikae chini ili tafakari. Kwa sababu uwepo wa kituo kama hicho cha kwetu Foundation Karibu Tanzania, ambayo ni rescue center ya watoto waliofanyiwa ukatili majumbani, ni hukumu kwa jamii. Yani ni mimi husema hicho kituo ni doa kwa jamii, kwamba jamii kuna mahali ambapo hatujastarabika bado. Kwa sababu kwa nini tuwe na kituo kama kile ambacho kinaokoa watoto waliofanyiwa ukatili tena majumbani, sehemu ambayo inafaa iwe ni sehemu ya upendo, amani, mshikamano, alafu sasa tunaanza kujenga taasisi na kutumia hela kwa kitu ambacho tunaweza tukakimaliza nyumbani kwa kuweka utaratibu ulio sawa wa upendo, umoja, mshikamano na nini na nini. Hilo la kwanza. Nilichokuwa nataka kusema tu kwa kwenye hilo la kwako, Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Sawa? Mtoto mchape. Mtoto, yani mtoto lazima achape. Lakini unamchapa, yes. Unajua unapomchapa bila hasira unamuonya. Sasa ukimchapa kwa hasira umuonyi, bali ni ukatili unatenda juu ya huyo mtoto. Kwa hiyo kuchapa kunategemea na hizo mbili, kwamba unapokuwa unaenda kumwadhibu ukiwa na ghadhabu, lazima utamuumiza yule mtoto. Lakini kama unamchapa na mueleza na tatizo lake, maana yake unamsaidia asifanye nini, asirudie. Lakini pia kuna kiwango, kila jambo, hata mtu, hata chakula chenyewe kikila ukazidisha kina madhara pia. Kina madhara pia, kwamba lazima uangalie kwamba huyu namchapa hivi ni kwa sababu tu kumuonyesha kwamba namchapa, alafu namueleza kwa upendo. Na yule mtoto utashangaa anakupenda saa ile ile, baada ya muda wa kumchapa unarudi, usawa umemuelekeza, anarudi tena miguuni mwako akwambia baba, mama. Umeongea hivyo umenikumbusha baba alikuwa akisema, wewe mtoto nina hasira sana, siwezi nikakupiga sasa hivi. Nenda tu nakoenda, ila tutakuja kuzungumza. Anakuacha unazunguka. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na hasira Usichukua tu kabisa. Sababu hasira, wataalamu watakuambia kwamba hasira ni ile wanaita momentary madness. Ni ukichaa wa muda. Na ndio maana hata hawa wazazi ambao tunawafanyia counseling baadaye, unajua tena yeye mwenyewe analia na shangali ilifikafikaje akamuumiza mtoto wake kiasi hicho. Kumbe lengo lake katika akili yake ile iliyokuwa timamu ilikuwa ni kumrekebisha. Lakini sasa ukaja hii volcano aliyosema Albert hapa, kwamba ile volcano ikalipuka ndani ya ukichaa. Sasa sio yeye, ni ule ukichaa umemshika. So mmoja wapo wa kazi tunayofanya na wazazi ambao wamefanya ukatili ni kumfundisha kitu tunaita anger management. Ni kwa jinsi gani unaweza ukamanage
hasira yako. Je, unaweza ukaondoka kwenye eneo la tukio kwa muda hivi ili hasira, kwa sababu chochote utakachokifanya ukiwa na hasira hakita tofautiana na mwenda wazimu. Tumezungumza kuhusiana wazazi, walezi, lakini kuna kipengele naona tunataka kukisahau kuhusiana na kuna huyu mtu anaitwa mama wa kambo, baba wa kambo. Taswira ya watu asilimia kubwa wamekuwa wakiamini kwamba ukatili unaweza kufanywa na mama wa kambo tu au baba wa kambo. Hilo unaliona limekaje? Nikianza na wewe. Niseme tu kwamba nimeona mama wengi wa kambo wengine wazuri waliofanya vizuri kwenye maisha ya watoto kuliko hata mama wazazi. Shida kwamba tumewahukumu sana wale wa mama wa kambo kwamba kila wanachofanya kwa watoto ni ukatili. Kuna mama wa kambo anamonya mtoto kama mtoto wake, lakini kwa sababu yeye ni mama wa kambo amebebeshwa kwamba anamtesa mtoto kwa sababu sio kwake. Lakini angemtia kwa mtoto wake kipimo kile kile ingeonekana namuadhibisha. Singeleta tatizo. Lakini kuna kweli wa mama wengine ambao nafikiri ni kwa ujinga, kwa kutokutambua kwamba kwanza kufika kwenye familia fulani ukakuta watoto ukawatunza vizuri, hao watakuja kuwatunza hao wadogo zake wanaokuja vizuri. Kwanza wakati maana hakuna anayejua, huwa tunasema hakuna kweli ambayo ni permanent. Unawezekana leo wewe ni mzima ukakuta kishokoto au ule uzima ulionao au afya ulionao sio. Lakini kwamba wale watoto wakufikia ni mtaji mkubwa kwako wewe mama wa kambo, kwamba ukawatunza vizuri, ukawasomesha vizuri, wao wakafanikiwa kule juu, wewe una kazi tena ya kusomesha hawa wadogo zake, kwa sababu hao tayari watakuja kuchukua wadogo zao kwenda kuwasomesha au kuwatendea leo mema. Kwa mama wa kambo, tunaposema mama wa kambo, kwamba wale wanaofanya ukatili kwa watoto waliowakuta nasema ni ujinga huko kichwani mwao. Lakini kweli ni mtaji kabisa kwa mtu, yani yeye ni mtaji ambao umeukuta wa kukusaidia baadaye. Yani natamani wafahamu hilo, kwamba mimi nimeona mama mmoja alienda kwenye familia akakuta watoto watano wamemaliza darasa la saba, wa mama yule alifariki, alafu watoto wawili walikuwa bado wako shuleni. Kwa hiyo yule mama alifariki akiwa na watoto saba. Yule mama alifanya kazi ya bega kwa bega na wale watoto aliowakuta, wakalima maharage ya kumwagilia mwagiliaji, akawapeleka sekondari wote na wote akawafikisha vyuo vikuu. Wote saba akawafikisha vyuo vikuu. You see ni namna gani huyu mama anavyochukulia. Lakini mimi nafikiri mama akamba anapokutana na mtoto kwenye familia, yana paswa kumkumbatia yule mtoto kwa sababu ni mtaji ambao tayari anao mkononi. Akimsaidia vizuri huyo mtoto atakuja kuwa, kuna watoto wanaopenda mama akambo kuliko hata anavyompenda mama mzazi, kwa sababu mama akambo alijitoa kwa maisha, katika maisha yake, na hata kama akisimama anasema mama yangu ni yule, anamwacha mama yake mzazi aliyemzaa, kwa sababu ule utu ambao huonyesha kwa yule mtoto, mtoto anamtambua kama mama yake. Na mara nyingi hilo linawezekana kwa sababu ni mfano mzuri sana aliyotoa. Hili linawezekana wakati mama wa kambo anahakikishiwa nafasi yake katika ile familia. Ni nani? Ana majukumu yake. Anahakikishiwa kabisa kwa sababu amependwa, anathaminiwa, na sio kutoka kwa huyu mume. Kwa sababu kukiwa hii uhusiano unayumba yumba, bila shaka atayumbisha na kwenye watoto. So lazima ule mama hakikishwe kwamba kwa kweli mama hapa umefika, hapa ndio nyumbani, wewe tunakupenda na tunakuthamini. So anavyomtendea mkewe, na huyo mke naye atawatendea watoto. Kwa sababu ndio connection tunayoiona pale kwenye kituo. Mara nyingi tu wanaokuja pale counseling ni akina mama. Lakini unapofuatilia zaidi, ni nani amemsababishia huyu mama akawa mkatili kiasi hichi? Sasa niambie kweli kabisa, dunia ya leo mtu anakuachia shilingi 1,000 na anatarajia ulishe watoto watano, na yeye mwenyewe akija jioni aombe chakula, anataka chakula, na ukimpa daga nini mchicha anasema muhela mlipeleka wapi, inakuwa ni kipigo.
Sasa huyu mama ataishije kwenye hizo stresses za aina hiyo? Ajaishi vizuri. Na pengine niongezee kusema kwamba ni vizuri, tunajua maisha ni magumu. Na ni magumu kwa kila mtu. Lakini pengine inabidi tufikirie pia kijasiriamali kwa kiwango fulani. Usiridhike na chanzo kimoja tu cha hela. Kuwa na vyanzo viwili vitatu. Kwa hiyo kumbe kukosekana kwa hela kunaleta matatizo yote. Ni tatizo kubwa sana. Kunaweza kukaleta kwa sababu hata ukosefu kutelekeza watoto, kutokuwa na watoto. Ni watu wako pilika pilika hizo za kwenda kazini asubuhi saa 2. Kwa hivyo inabidi uondoke nyumbani saa 12 asubuhi, utarudi saa 2 usiku. Ukiwa kwenye ajira. Ajira yenyewe mshahara wake ni mdogo. Na hamna mtu ambaye, ni watu wachache sana ambao tunasema ametokamo kutokana tuna ajira. Nini unachokifanya baada ya hii ajira ndio itakutoa? Kwa hivyo mimi wana encourage wazazi, hata wakija pale kituoni. Kama baba anafanya kazi, mama we naye, hebu jaribu kidogo, jishughulishe na kakitu kidogo. Kwa sababu pia tunaona na nadhania Nimru amefanya huu utafiti kwamba umaskini unachangia katika ukatili. Na familia ambazo mama pia anajishughulisha na kazi, ukatili pale ulionekana kwamba umepungua. Kwa sababu mimi nikielewa kwamba wewe unafanya kazi, unaingiza kipato, sina haja ya kukuvunja mkono kwa sababu unanisaidia katika ile familia. Lakini wakagundua familia ambazo zina umaskini alafu mama hafanyi chochote, yupo pale nyumbani, ukatili unakuwa ni mwingi. Lakini kuna wengine wanaipinga hiyo, mwanamke akitafuta kazi, akiwa na kazi, akiwa na pesa, atanidharau. Kwenye hilo, najua ni kweli kwamba baadhi ya wanawake, sio tu kusema ni wao tu itakuwa tofaya makosa. Baadhi ya wanawake wanafikiri kwamba kuolewa ni kwa sababu hawana uwezo wa kujitafutia. Lakini si kweli kwamba unaolewa kwa sababu ndio taratibu tangu mwanzo kwamba lazima kila mmoja awe na mwenzake. Na mimi nilikutana na profesa mmoja, tukawa tukutumia kamali tunakula. Sasa tukawa tunaongelea habari hizi za nani, za maisha ya familia. Sasa kwa bahati mbaya nikaanza kuona analia. Nikamuuliza, ni profesa kabisa. Akaa analia. Sasa nikamuuliza kuna shida gani? Akasema mama yake alikuwa na kipato kikubwa. Akamdharau baba yake. Akamfukuza baba yake. Sasa kwa hiyo mama akawalea watoto katika akawasomesha vizuri. Lakini yule profesa akawa analia, anasema sasa hivi mimi nimeona watoto watatu, lakini sijui wajibu wa baba kwa mtoto, kwa sababu mimi sikuona baba kitu ambacho baba yangu alikifanya nikaiga kutoka kwake. Kwa maana nyingine kwamba wazazi wanapotengana, hata kama mama ana uwezo akatengana na mume kwa sababu ana uwezo, anawaathiri watoto, na hasa siku zao za usoni zitakuwa ngumu sana namna ya kuweza kuishi na kutengeneza mfumo wa maisha ulio mzuri. Kwa kutamatisha, unawaambiaje wazazi, jamii kwa ujumla, hasa katika kulinda maadili ya mtoto, wafanye nini ili waweze kufikia lengo ambalo tunalihitaji kwa Tanzania yetu? Turudi tulikotoka. Let's go back to the basics. Turudi tulikotoka. Wazazi wa wazazi wetu walituleaje? Walikuwa na muda wa kutosha na watoto wao. Na hili swala la kukosa muda na watoto nadhania ndio chimbuko la matatizo mengi sana. Kumbuka hapa tumesema kuanzia mwanzo kwamba mtoto anaiga. Mtoto sio kuambiwa maneno, anaiga. Sasa kama uigaji wake utakuwa ni kuika kwamba baba hayupo, mama hana muda, leo hii kuna masimu tu, yani mtu tunalea simu kuliko tunavyolea mtoto, tutawapoteza. Sasa turudi kule tulikotoka kwenye maadili yetu yale ya Kiafrika ya zamani ya kumjenga mtoto kuanzia utotoni. Mchungaji, naomba ututamatishie kwa maneno ambayo yanatuonya juu ya kumtengenezea mtoto maadili kwa sekunde kadhaa. Asante. Jambo la kwanza ambalo naomba jamii, mshikamano unapokuwepo katika jamii,
watoto wale watalelewa katika mshikamano na maadili yaliyo mazuri, kwa sababu wataiga kutoka kwa mtu kama jamii. Na niombe sana kwamba wazazi, kama wazazi, wajaribu kuwa na mahusiano mema katika familia, na hata kama kuna kutofautiana wasionyeshe hizo tofauti mbele ya watoto, kwa sababu kuzionyesha hizo tofauti mbele ya watoto maana yake kuna na mambo ambayo yanatokea mbele ya watoto ambayo yatamwathiri mtoto. Asante sana. Na mtazamaji wa Star TV, na huo ndio mwisho wa tuongea asubuhi. Kubwa zaidi tulilokuwa nalo leo ni mshikamano wa jamii juu ya kulinda maadili ya watoto. Ulikuwa nami Gigwa Mhule, ndo nahodha wako wa leo. Kwa niaba ya waliofanikisha kipindi hiki, nikutakia asubuhi njema, lakini nikusii tu endelea kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa Star TV. In the region. More than 4,000 UN peacekeepers are trying to maintain some semblance of security. The conflict is fueled by the pursuit of valuable minerals, including gold and coltan. And it's the local communities that suffer. Canisius is lucky. His wooden shack has so far been spared. This has allowed him and his brother to continue developing their cheese business. On a good day, they produce a couple of dozen wheels of cheese. When I was a boy, I dreamt about making cheese. Working with cheese is something special for me. Cheese is delicious and healthy. And my cheese is the reason why my family and I have enough money. Belgian monks first brought the skill of making cheese to Congo. Before long, the local people developed a taste for this dairy product, but only a few learned the art of making cheese. Canisius learned the trade from an old farmer who lived nearby. He was obviously a good student. I don't know how he makes it, but I just love this cheese. Over the years, Canisius has found buyers for his cheese in Goma, where a kilo of cheese in a store sells for between 2 and 3 euros. I'm proud of what I've been able to build by making cheese. And I hope that I can pass on my skills to at least one of my children, who would then take over the business. Making cheese in the hills of eastern Congo is hard work. In order to transport his cheese to Goma, the farmer first has to carry his wares to the next road. 5 kilometers across the fields with 30 kilos of cheese balancing on his head. Heshima jibu huo. Raisi amewambieni, na mimi nasisitiza, mtamalizia hapo, sitaki kuchukueni muda wenu mrefu. Teueni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya wananchi. Acha matarajio yako wewe mpiga kura. Tupeni mgombea ambaye atakidhi matarajio ya Watanzania. Watanzania wanataka
mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.